Machinado. Kwezi, watukufu wa maziwa, kwezi wa baba hatu, na watata hatu, na wanasho hatu, na wanashe watu. Manu, sirlemewa. Mdema na mdo nao ema hatu na kabili siyasa. Rilemewa kadu yane. Apo nge, e hafla hatu inu, gejoende siwa hena mnaimu. Banda wangu silamu isanga njiha. Wavayandro, wanukaonro, wanamiji mitukufu wa madani. Woso ma makara ya Kurani. Mafunda tungo wabanu pia. Shamyezi mguwa jahidianga sina mwana hatu. Ikao hapuwa harumu mji mtukufu wa nyumami lima ya mbajiri ngoo obano kwamba ziga u elami mwana uwe ngujuribulia emahfali hamakara ya Qur'an mwemeza banda efatiha e akla weka wajiliwa ni wananya o manabanu wanuka monze. Rifanya ukana wahurihe mwana nyasi mkomori anajua kama maore mzuhani mwalimu kazija ya jea la ikilitengwe kao siwipara kalimati shukra nande mwana nyasi Yusuf Abdu ya zalo harma omji wa panda harma mbajini huo yu kabano fundimliko limzamani mbua la retret mbua wazetambu. Abage hatsaha rimsaha ya jana ulile tengwe hamuta swar mufidu bada Yusuf Abdu zenongozinu ngizono wenyizo ngizono wandu walo naona na mwana nyasi Ahamada bonze wa wenji masha Allah shanga ngene conseiller privé ujulwa misbahu Islam ikao hafanya zibanu azalom chini bana maji na domba lewe maisha henga ulaya basi hanabani mwambie nukana banu ya sujanza ime banu hata wakati uke mwenji share tsumlika dakika 10 mana haishi ndoko zinji nene mwana nyasi kabla ya parti na baada ya parti okay misbahu Islamu ngujo rongowa kwa na nyasi wadogo nze namaste na adabu nukutwa mbili muhimu le manar lo ban leo yana nwe tena ze suifaza ya mana nyasi kwa rosu mjua na amso shere zababi wanwezi somo pala shio zimana mina he kapo fundi watu mare mparasada limu liari somo ya Qur'an fumbuni na ibanda misbahu kabo mkizimbeli ikao Sheikh Adam ya lahum jini nyambeni wao bali wamzijuo mtoto wacha uya unge akifaswa jema emana leo watamani wadunge mwana hoyi waje harmaye ni masiwa ya hatu basi banda Sheikh Samahani lifufunga njoo rejei wangu washe. Timwambia ni bana nenda nyia uka. Ye parti inu she itwa shifikiri ya mwanamke. Ikao mwanamke za Ulaya. Ya somia Ulaya. Ya fanyu hazi Ulaya. Cha tamani ya jafanya siasa huko. Na wao ndio uka mama era Faransa na madepute. Karo na wao wao wale ma ministri. Shero hao isama ya masiwa yanu. Iliwaje wayauni ikamgwa benzi. Ikao mwanamke wa tuo Madame Nasur la Tufa. Yazaliwa Faransa asulia ya uzio ya mtamiuli
Baibanda abo. Wanutia ambetwa mokondo hondo. Ndiye nafundi watu kwa demufti. Ndiye mufti. Shamasi. Ikao wala ni mazaba bao. Ikao domjini wa mbaba wa Ahamada. Mbachini ihana bavu ko luka nema ridula maji ziyo leba bao. Mkazi baraka ni mazaba. Mbude kwa balupia. Apeke funchamazi ikao de mufti wa hatu kujoja wa jau yari nongoze ama kalima marafu banda abo lazima wanazija na ikao na wababa hatu wa sasa hatu mso ujo Ahamada ikao wei mare mdazahe kau afiar mueni yang ini mana mswahe? Adum para nyuran jema. Wakati yang kami ampremeran di Faransa, ikarilo dah nikar rumah ini um para nyuran jema. Bayi kejo wali masih wa insyaallah. Gujo huja. Ya rongowe. Hamu taswar. Umone. Hezanya jizahanyu. Umtoleze fatiha. Weyakubali ya kabili. E masiwa yanu, masiwa ikaho leo, ketu taha mwalimu, ketu taha mtajiri, shanga nzo mru ya nzo. Ritikubali jarbo tuwaru mama buwati, ya ukanabano, nganzao, riwasulimilia rikataza wanadamu, haa, haina wakati mungu ya tamani ujoja kia doma. Apoke wakati yo, kajote fatiha, shaba wada kwezi, nga mjoka, amadao hii, nuwa kumuri walubani. Rilata maiti zinjarbo ya vion. Rikubaliana baada ya Fatiha ribehe kulogwa ungaru za ubesho wa watu waangamiziwa na Yemenia au kamzadhahe mzaya ni mwanamshoa ni Muislamu wa kaabu abage yu haki leo bwana bani rimberadhi ya wasuili ya salamu abage na rikwe Fatiha bismillahir rahmanir rahim ila hadratis al mustafa sallallahu alaihi wasallam Fatiha.